Akizungumza wakati wa kukabidhi mipira hiyo, mbunge wa jimbo la Chambani Mheshimiwa Mohamed Abrahamani Mwinyi amesema pia tatizo la umeme litatatuliwa hivi karibuni kwa vile tayari mafundi wa shirika la umeme ZECO amekwisha kwenda kupima. Basi na pili ni hiyo ambayo ya umeme. Tuna, leo ni hii tunakabidhi mipira, lakini na umeme upo njiani. Tunachoomba kwenu nyinyi ni mashirikiano. Tunataka sana mashirikiano ili kama kuna tatizo lolote mkueleze. Sisi hamtupati, kuna diwani hamumpati, mzee wetu tunaye huyu hapa mtendaji wetu. Usiende kwenye kichama ukasema ati una kwa nani hawa kwa serikali. Umefahamiana? Sisi tumekuja leo hapa kukabidhi mpira hii, japo ni kwa sababu ndio mliohitaji roli zetu nne. Naye mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo amesema wameguswa na tatizo hilo la maji safi na salama katika kijiji hicho, na hivyo kuamua kumtua mama ndoo kichwani kwa kuwapatia mipira hiyo wapelekewe maji na kuondokewa na tatizo hilo. Niana mazungumzo ni kukuja wakajibu mipira yetu ili tuendelee na kumtua mama ndoo kichwani. Sababu kama rais anazungumza au jamii kama sisi wanawake tunasema kwamba nimefikia hadi tena mama tumtue ndoo kichwani. Kwa hivyo ndoo nia na mazungumzo. Naomba sana mipira hii itumike kama vile ambavyo ingekuwa kama ni ugonzi kufika kwa mipira hii. Sana tushirikiane kwa pamoja, nia zetu ziwe moja, tuchimbe misingi na tuweze kuifikia mama wakufike. Kama sisi wanawake tunasema kwamba nimefikia hadi tena mama tumtue ndoo kichwani. Kwa hivyo ndoo nia na mazungumzo. Naomba sana mipira hii. Mapema mzee wa kijiji hicho Salim Alimata amesema kupatikana mipira hiyo ni hatua muhimu katika kuondoshea tatizo hilo la maji safi na salama. Naye Birahima Hamisale akitoa neno la shukurani amesema kupatikana kwa mipira hiyo ni hatua muhimu ya wao kuondokewa na tatizo la kwenda kutafuta maji masafa ya mbali na kuvilika kwa shughuli zao za kutafuta maisha. Mipira ile ambayo kwamba itatuelekeza katika swala kupata maji katika kijiji chetu imefika. Kwa hivyo hayo ni mambo mazuri kwa upande wetu. Kutokana na usumbufu tulionao mkubwa maji. Kwa hivyo leo tunamshukuru sana kwa kuanzia kutuletea mipira hii, na tunategemea na mengine yatakuja zaidi. Nikiripoti kutoka hapa Kiswani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.